Wakina mama oye. Ino mena niko butiwa masoka msafiri, otina marufu mama stamili makorobo. Tulina furalu nusuku, uisharekea sherehe yetu wakina mama, uyadimisha mia enachi. Yawa kina mama babo lingrine, uyandine tukundi. Tulina fura manga, manga, longe manga sana. Tumbaka ruisha wakina mama boss. Bale inje ya Bowling Green, Osboro, Lushville, Lexington, na Nashville, Tennessee. Karibu benu basi, tosherake umuchunge, oshere tuwe na wakina mama. Nini tuolewe, nenda utaolewe, etuwa kazi, ninge kusaidia. Nini tuolewe, nenda utaolewe. Mama, tabiona. Kaolewe, kaolewe. Yabu nyumba mama, tabiona. Kaolewe, dadae. Yabu nyumba mama, tabiona. Kaolewe, yabu nyumba mama, utaviona. Kaolewe, dadae, yabu nyumba mama, utaviona. Anatala, anatala, anatala mwana. Anatala, anatala mwana. Mchote nani wewe chutole bakesheye. Mwae, na musutuwa wenu. Anatala, anatala, anatala mwana. Anatala, anatala mwana. Mchote nani wewe chutole bademove. Fatuma mwana wa Shinyendo no Leano jamani no suku tolo sherehe ya mama ba Bowling Green wa mama mama maendeleo nuno suku bino I wakati yetu ya enea ya sherehe limo tocho tochi wa sherehe ya ba mama lusuku ben ilo no lusuku kwa hiyo tukaribisha batoba wase bajerani bacha tujiunge pamoja uyuso no sherehe. Na hii nea no imama protokolo wa usikana na mambo manyama. Imana sevela male. Inge cha nyama tote. Chino vino chishile anu vino cha. Chao malizo. Kwa hiyo toa karibisha matobose ujumla enwe kianga. Bacho tuji unge pamoya. Na mama maendeleo bacho mwane toa bandalia. Aindome maindome. Utaliwa na mambaye. Kina mama, mama maendeleo Bowling Green, Kentucky. Na hini nileanu yu wasimamia ikata nyama. Wana mwona oge kati wa nyama ale fake. Sherehe oye, kwa hiyo toalika majerani bose, Luvu, Bowling Green, Onsborough, Tennessee. Ba, choto jumuiko mchinge. Ui sherekea sherehe yama kina mama, walonu usuku. Makole! Anatala, anatala, anatala.
tunafika kipindi cha kukaribisha kundi la wakina mama kwa kutuburudisha na wimbo wa moto moto. Wa mama karibu. Wa mama mpo. Wa mama inapendeza. Vida, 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 vida
Sumbele onu ibaranga batata baranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Tenu sumbele onu ibaranga batenu baranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Tenu sumbele onu ibaranga batenu baranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Tenu sumbele onu ibaranga batenu baranga. Sumbele onu ibaranga ibaranga. Tenu sumbele onu ibaranga batata baranga.
jamani. Tunaingia kwenye kipindi kingine. Tunakukaribisha mama yetu president wa kina mama. Akukaribisha wageni. Karibu mama Mwajuma na Bomba. Jamani watu wa jioni. Wa baba mupo. Vijana mupo. Bora kama vile mama MC anapendelea tu wa mama wakati tuna wa baba na wao wa Mungu ndani. Uone mtu wako ukaribisha wageni. Tunakwenda kuanza kukaribisha wageni jamani, tusikilize kila mtu nafasi yake. Tunatanguliza kwanza na shukrani kwa wote ambao umepata muda wa kufika hapa. Mungu atujalie na atubariki kwa yote yale ambayo tunakwenda kuyajenga katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakosa kushukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye ndio ametupa muda wa kufika hapa. Ni lazima tutakwenda kumshukuru wote. Kama vile tumeshasikia maombi ya mama kutoka Onesburg, ametuombea na sisi vile vile tunapaswa kuyakubali wa maombi. Aha, tunaanza na ukaribisho. Tunakwenda kumkaribisha Papa Desketi, kama yupo asimame tumsalimie. Papa Desketi asimame, tumpigia makofi jamani. Kama wako hapa wasimame tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Mama wa Lexington. Mama kuna mama wa Lexington wasimame. Basi, so shida. Tuna mgeni wetu hapa rasmi ambaye tunakwenda kumkaribisha mama kutoka Onsborough. Tunaomba asimame, tuje mkono jamani. Kentake oye! Tunakwenda kukaribisha wa mama Kongole, naomba wasimame mahali walipo. Tuwapungie mkono jamani. Hatubagui sisi, hatubagui. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuwakaribisha wa mama de Valere, mupo? Mama de Valere mupo? Tunakwenda kuwakaribisha mabinti wetu. Kuna mabinti zetu ambao wana grupu lao. Simameni wa mama tuwaoneni. Maisha mema.
tunapata wageni wetu pamoja na kwamba wengine hatujawaona wa kutoka Lexington na Luxville. Hatujawaona. Basi tunakaribisha kundi la wachezaji. Nafikiri lipo kundi la Badansel. Sijui kama wapo. Karibuni mtupe wimbo. Tuchangamke tutoe baridi angalau kidogo kidogo. Ça c'est la chica GDN famille. Allez, chino, la panique, son dernier mot. Non, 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 non
7, 28 novembre au concert. Oh, elle a mangé 4 boules d'acheke. On est choqué. Gabatigi me est étonné. Tu dis que t'as là. On est choqué. Même ton compte en banque est étonné. Tu dis que c'est ta CP. On est choqué. Même Ibokirizi est étonné. Elle fait pas tchatcho. On est choqué. Salaman la cherche un couteau. Toutes les petites filles en Range Rover. Femme pas top, même est étonné. Appirage de internet, tu portes plainte. Diffamation, même est étonné. Quand y'a fait brabatata la peau des ânes. Groupé décalé, même est étonné. Et d'autres c'est Yao et puis Grampé. Mariage la même est étonné. Elle dit que c'est où son jazz. Qu'elle s'habille chez lui vit. Y'a piscine dans sa voiture. Même le mensonge a crié. Il dit qu'il est américain. On croit pas. Même Joe Biden est ça là c'est pas battu au dead. On croit pas. Oh Joe Bala. Je connais le gars là et d'où je viens. Donc il est toujours ébahi. Si tu me plais pas et te laisse. Je laisse. Moi je fais pas de laisse. Je laisse. Il dit qu'il n'est pas pour toi. Même sans ton clavier. Elle voulait me faire bisous. Sa bouche est sans. Oh elle a mangé 4 boules d'acheke. On est choqué. Gabatigi me est étonné. Tu dis que t'as là. On est choqué. Même ton compte en banque est étonné. Tu dis que c'est ta CP. On est choqué. Même Ibokirizi est étonné. Elle dit fait pas tchatcho. On est choqué. Et Abidjan ici elle dit qu'elle est bien. Et ma chérie même son père tout est paniqué. Il dit sa petite ne vend pas le piment tout le marché. Il veut la chicoter. Il est musulman donc il dit papa. Même son libre est étonné. C'est le mutant toi même tu connais. C'est le seul qui va te déranger. Venez le 27, 28 novembre au concert. Oh,
même yo baba na mama mwimbwa ameme mama wa watoto bibi wa watoto mimi kama presidenti wa grupu hili ambao tunaliongoza kwa siku ya leo mama mwandishi wa grupu hili mama Gloire Masuku mama Mize Abala kama wapo wasimame waje hapa wapunge mkono kama wamechelewa tunakwenda kuita wa mama wakaguzi, tuna wa mama wawili wakaguzi naye mwona hapa ni mama Nyota Sulemani wa mama mpo! Jamani kwa jina naitwa Nyota Sulemani jina maarufu mama Lavi Lavi anakuwaga peke yake tu boli mbili hakunaga mpinzani mama Lavi kwa hiyo ndo mkaguzi wa kikundi cha wakina mama napo mbakitaka kukufinya 20 na mbana kikuwe kembe na kuwaga misokia napo mbakitaka kuchukua 20 na mbana ndo mama Lavi tunawaita wa mama washauri kama wapo mama ana ya Mungu kama yupo wasimame na mama Grace ya Misi tunaomba mje hapa mjitambulishe basi kama wapo tunaendelea na mengine basi tunaingia na kipindi kingine cha kuwakaribisha kundi letu la wakina mama wa kesho. Wakina mama wa kesho mpo? Mpo! Kipindi jina hilo tu wamejitambua wenyewe. Karibu kama mpo mtuchangamshe. Maana nyinyi ndio wakina mama wa kesho. Sisi tutakuwa mabibi sasa. Kwa hiyo tunaomba mtuchangamshe. Karibu wakina mama wa kesho. Wanawake tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, tunaweza. Tuamini we tunaweza. Popote ulipo jiamini unatosha Yesu alitumika na wanawake mitume alikuwa na wanawake mwanamke popote ulipo unatosha nyumba bila mwanamke haifai huduma bila mwanamke haiendi dunia bila mwanamke si mali salama mwanamke popote ulipo jiamini Tunaweza, ongoza tunaweza, tunaweza.
tunaweza sana. Mwanamke jasiri, tunaweza, oh tunaweza. Wanawake jeshi kubwa, tunaweza, tunaweza sana. Wanawake tunaweza. Mwanamke baba na jodari sana.
mwenye pendo zati dunia nini mama Machana ele tanju, ele tanju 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 Mwezi wa tatu tariki nane ni siku kuya wakina mama duniani Machana ele tanju Hawa ni wakina mama wa Mabondo, Buffalo, New York Machana ele tanju, ele tanju Nasi tunasalimu wakina mama wate duniani jama Machana ele tanju, ele tanju Wa mama wafujwa ejengi ni wa mama upendo na hekima Machana ele tanju, ele tanju Usara vumilivu pamoja na furaha Machana ele tanju Wa mama wenye nguvu na maadili mazuri kwa waume zao na watoto wao Machana ele tanju Ame Ele tanju Batere, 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 batere Batere tika kole la batere Domini nele wimase batere Batere, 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 batere Batere tika kole la batere Anatala, anatala, mwana, oh, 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 oh
oh oh wae na musuto bani anatala e anatala mwani pelu oh wae na musuto bani maindombe utaliwa na mama e maindombe maindombe utaliwa na mama e
kolinye epaina yo amana bomela yo nanye na familia yo tato yo yo motte mama be voisin anglais motte mama be ye como Cristo aloki mwana bato eyenga nyonso nanda kwanza mbe lelo yo akangiendo kila karte ale mwana bato tato yo Metele basala pona bisonyoso L'hôpital esali pona bisonyoso Anga olukela nga makambo Pona ninye Tato yo Yo mote mama be Luka vina yo Tikanga ye Voise Mote mama be boye Nibo matale langa y voise oyo Mosala kofunda ngai Tina mosala papa Balongo langai Na mosala Lo kombo ya niti yesu kaka Sena kombo e Mawa Kamele uya tonya takiza Lipo langana yote Zambe zambe Soki feleza la kazi Kisanga moza nyoso mawa Banda sepela Zombo Faustino Aziki Yaka e Yesu, soki soupe a molongo, ebisanga la nyengele Ipare la komi mo bange, na imo Kristo na yo Voisin, yo mote mama pe Olio de previ na yo Kaka kofunga bato, mosala kolangwa Na sambe la kanto ka mote mana yo Eto na mabe Luka vina yo Tika lokuta Tika kolanda via bato Kwase nangai Yo mote mama be Ama ntika Landa ye Lofundo ya titi yesu kaka Sena kombo ye Mabili wa yoto nyata keza Lipo langana yote Zambe zambe Soki feleza la kazi Kisanga mota yuko soma wa Manda sepela Zombo Faustino Aziki Natamo ya kala tozala kiko kota bakisi Lelo e koma motonyo so bible na mabongo Yaka Yesu Shoki suka ya molongo Yemisa kana mirengele Ipare na komi mubange Na imo Kristu na iyo Come on.
kamu na yo bate Lokasa ya mbongo Wapi mayaula mayoni
somba na nga fewe. Yeah.
bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Le Seigneur nous demande la communion fraternelle. Jésus nous demande l'amour du prochain. Division pour accueillir Jésus-Christ dans les airs. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Bonjour, à vous pécheurs mes bien-aimés, n'oubliez pas la repentance. À vous pécheurs mes frères et sœurs, n'oubliez pas la confession. N'ayez honte des personnes, car c'est Dieu qui vous pardonne. N'oubliez pas la prière, n'oubliez pas les jeûnes, n'oubliez pas l'intercession, n'oubliez pas de lire la Bible. C'est alors que vous allez vaincre les attaques du diable et Satan. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Bonjour RDC, Okolomalamu Ponayo RDC, Tongwetani Ponayo, gloire à l'Éternel, oh Jésus. Le Seigneur nous demande la communion fraternelle. Jésus nous demande l'amour du prochain. Mais si arrêtons les querelles, bientôt les rois des reviennent. Arrêtons les divisions pour accueillir Jésus-Christ dans les airs. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Yangwana na bomo ya muti na lubaka ezana biloko misatu oyo yoko ekobosa na te oyekoko mema yo o vivre pe ampe na batu nyoso oza la malamu na batu ya liboso ezali koloba bonjour ya mibale eza koloba pardon ya misatu koyeba koloba merci. Bonjour, ezoko fungulela yo ba relation ba porte ya kitoko. Pardon, ezali ko fungulela yo ba porte sika mbeba elenge ko salema relation elenge ko katana pona pardon e fungwa melisusu. Merci, ezali ko encourager mutu a salela yo bolamu lobi lobi akoba susu ko salela yo ko bosa na biloko misato te. Alléluia, ba kitio na voiture ya bato pesa merci. Même si nous souffrons dans ce corps de péché, même si nous manquons de quoi manger dans nos maisons, un jour nous vivrons dans le corps du paradis. Là-bas nous ne plairons pas, là-bas c'est la joie parfaite. Quand nous serons au pied de Jésus, nous oublierons les souffrances. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Yeah! Au col mon sous, on a coupé les nains de comment on a bien salé qui erreur, mais on a corrigé qui aille, on a commandé ce Christo. De comment qu'on assemble la cabine, frère. Ce qui est ok, mais ça va faire alléluia na bango, na tingle alléluia na lobite, loba mbote, loba bonjour, alléluia ze loko mosusu ko tangi na Bible, ça différent na mbote, bonjour. Nango ange ke kuta na Maria, mona ni ta lobi, alléluia Marie, Dieu m'a envoyé chez toi, lobi, salut Marie, alléluia. Loba bonjour, même ne sika musala, okomi na red de bis, loba bonjour e para baningo kutiwana. Bongisa mokolo na yo, pourquoi kanda kanda? Même yo chef, pesaka bonjour na batu na misala. Kozela te bango ba pesa yo bonjour. Manda, pesa kitoko.
Kuna na Europe ba Kristo nyoso Kuna na États-Unis ba onyoso ba jivalaka Yesu nukula mokozi mbikisi Na Azi kuna tobosa na binote na kombonezo Kristo ba Kristo nyoso Ebongo RDC, RDC Yopenza soki Yesu te mele mboke zalite Yika mpiko kosa la dekurajete Zamba kosala po na mboka na biso Hallelujah Et bon gomino ba autorité nyoso ya RDC. Alléluia. Oh, Nkolo. Bongo libota ya mon âme l'éternel. Bongo ba onyoso, bino nyoso bo soute na kangai na mabonde libo na musala oyo. Ba onyoso ba kanise la kangai ko soutenir na musala oyo. Apambola bino. Mongo bino babobo ya minga na ndaku na bino na zela na kasete Aleluya, azala na bino Bino pe bakongole kuna na etranje bo pesa na kambote so bokutani Ezala basali na nzambe bo pesa na kambote ko yina na te Kuna ba Kristo pe ya royaume ini nzamba pambula bino Aleluya, elonga na biso ezali, ezali, ezali Mwanamke mwenye hekima ni moja. Mwana
mila na desturi ambazo zinalinda heshima ya kabila au taifa lako. Mimi aliye na bidii katika kuwafundisha wanawe wa kike na wa kiume katika kuondokana na tabia za kujivuruga hapa ugenini. Tatu, anayetambua kuwa familia yake ni yeye, mmewe na watoto wake, na sio mtu mwingine yeyote anayeweza kuingililia familia hiyo. Nne, aliye na bidii katika kuendeleza familia yake kijamii na kiuchumi. Tano, anayemtii mmewe katika kila jambo. Tutasoma pale Waefeso 5:22 mstari wa 23, tutasoma baadaye kama tunaendelea. Mwanamke anaweza kuwa mwenye hekima, lazima wanaume nao wapende wake zao. Waefeso 5:28, wawalee kwa kuwafundisha maadili ya pasayo, maana ukimfundisha mwanamke atakuwa ameelimika, ameelimisha taifa. Ushirikiano katika maamuzi usiwe wa mfumo wa dume. Kidumu kikundi cha akina mama Bowling Green imefanyika pa Bowling Green tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 kwa niaba ya wamama Bowling Green. Mkubwa wao hapa ni Mwajuma na Bumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Bwana libarikiwe. Basi hapa sasa tunaanza kuchambua. Unaenda hapa kwa wanasema mwanamke mwenye hekima ni. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Nikiona hii teme ambayo wakina mama wamechukua hapa, ninaogopa. Wanasema mwanamke mwenye hekima ni. Hapo mmoja anasema ana yule anayefuata mila na desturi ambazo zinalinda heshima ya kabila au taifa lako. Unasikia kina mama? Yule anayefuata mila na desturi ambazo zinalinda heshima ya kabila au taifa yako. Kwanza tuseme wakina mama, asili ya mtu, kujulikana asili yako, unakuwa kwanza mtu atajulikana kwa nini? Anajulikana kwa lugha. Watajua ule ni wa asili fulani. Anajulikana kwa lugha, anajulikana kwa mavazi. Ukiona jinsi tunavyovaa sisi, atajulikana ule ni Mkongomani. Nikikumbuka wala tukiona jinsi wenzetu wa Rwanda wanavyovaa. Wa Rwanda wanavaa nguo, zile nguo zao zinauka kama metre. Wanatia mkaba huku. Mtu anataka kufofile hivi na anatia na mbega, sema unajua kubega. Kuna wengine walishawahi kuona, lakini kama watoto wadogo wadogo hivi ambao walikuja walizaliwa pale makambini hawawezi wakaona, lakini sisi ambao tulizaliwa kule Kongo tunajua hiyo. Utamjua tu kwa mavazi, unasema huyu ni wa kabila fulani. Na Mkongomani utamjua kwa kabila hiyo ajili ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunapoona hata jinsi wakina mama wanasema mwanamke mwenye hekima ni yule anayefuata mila na desturi ambazo zinalinda heshima yake. Maana nasikia woga sana. Na ile heshima, hata ukiona jinsi tunavyokula sisi, kila watu wanakuwa na mila za kula. Wengine wanakula ugali, ukienda kule kwa Kongo wanakula kwanga, Warega wanakula lituma. Watoto hawezi jua lituma, kisi tunajua lituma jameni. Chia ni uchato uchichija,
azijawivya mzuri wanatwanga, warega njoo na kula chakula yao hivyo. Wengine wanakula mchele. Basi kila watu na mila yao, lakini utamjua kwa ile mila. Unamjua kabisa huyu, hata mavazi kabisa anachovaa. Basi tunaenda ya pili, nasema aliye na bidii katika kuwafundisha wanao wa kike na wa kiume katika kuondokana na tabia za kujifuruga hapa ugenini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasoma kwanza, tutasoma hapa Mezali, tunasoma Mezali kumi, tunasoma Mezali kumi mstari wa kwanza. Unasemaje? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Bwana Yesu akusaidie sana. Unaona mzigo ambao kina mama wanapewa? Manake baba ule mtoto mwenye yuko na tabia nzuri, yuko na heshima, ndio anamfurahisha. Lakini ule wa tabia mbaya, ule mwenye ana adabu, ule mwenye aeleweki, ndio anatupatia sio kina mama mzigo. Bwana Yesu akusaidie sana sio kina mama. Na hapa tunajitaka ni wamama wenye hekima. Wewe mama mwenye hekima utafanyaje? Umeshapewa huo mzigo. Mtoto mbaya wa tabia mbaya ndio mzigo wako. Lakini ule wa tabia mzuri ni furaha ya baba. Alafu hapo tunapewa mzigo wa hali ya juu. Sasa ukikuta watoto wetu wanaume kwa sasa hivi, jinsi wanavyovaa, wanavaa masuruali mpaka kumakalio. Utakuta mtoto mwanaume anasuka nyele. Utakuta mtoto mwanaume anavaa maereni. Ile ni ole sana. Na sisi wakina mama tunajitapa aliye na bidii katika kuwafundisha wanawe wa kike na wa kiume. Sio wa kike tu, na wa kiume shepi, sisi wazazi tuwafundishe. Tujaribu kukaa na watoto wetu wa kiume, kuwaonesha mila zetu na desturi. Kwa sababu hii ya kwanza nasema aliye fuata mila na desturi ambazo zinaheshimisha. Manake mila na desturi kumbe zinaheshimisha kabila zetu. Na watoto wetu sasa hivi hapa ugenini wamejivuruga. Kuna wengine wa mama utaona mtoto anajivuruga, hauna hata wakati ya kukaa pamoja na mtoto umwambie moja mbili tatu. Na tunaambiwa sisi wazazi ule mtoto shindikana ni mzigo wetu sisi wanawake wa mama wenye hekima, na tunasema tutaweza na tuko mfano bora. Hapa inafaa tusimame kidete kabisa ajili ya watoto wetu. Jaribu kukaa na mtoto chini, umwambie kwanza mila na desturi yetu. Sisi nasema kwetu mwanaume akwake na suka nywele, kwetu mwanaume akwake na vala maereni. Na wengine kabisa unaona mmoja wanabandika na wengine wanatogwa kabisa, hiyo pantaloni tu usiseme. Ndio akina mama watajiuliza, eske bama tuungwa? Ndio hawatusikie, lakini hatutaacha kuambia. Kwa sababu hata tunaenda makanisani kila siku, naenda siku moja neno tu litakugusa na utageuka na utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi watoto wetu wa kiume tuendelee kuwaambia, na wababa kama wako hapa, wababa mjaribu kutusaidia, msitie mzigo kwa sisi wa mama tu. Kwa kuwa nasema mtoto ule wa tabia mzuri ndio furaha ya baba yake, na ule asiye na tabia mzuri ndio mzigo. Tunakusaidia kuwafundisha, kuwaambia moja mbili tatu. Tujaribu wakina baba hata kufuatilia watoto wanakuwa kuvikundi gani, kwa sababu nikiona hata vikundi vingine hapa vinaharibisha watoto wetu. Watoto wa kiume wanakuwa na vikundi vingi, ataenda kuvikundi vya kunywa pombe,
sigara, madawa ya kulevya. Kwa baba tujaribu kukaa na watoto wetu, tusiachie tu wa mama na wafanyaje, tuwe tunawashauri. Kwa mfano hata wa baba wakiona mimi mtoto wangu anakuwa anakunywa pombe na ule naye mtoto wake anakunywa pombe, inafaa tufanye nini? Tunafanya vikao, vikao wa baba. Tunafanya vikao wa baba. Mama kweli ule mzigo ni wake, lakini mzigo ni wetu sisi yote. Hata kama baba na wanasema hapa kumesaje, anasema ule mtoto wa mwenye yuko sawa njo furaha yake, lakini ule mwingine akiharibika atakuwa na furaha? Atakuwa na furaha kwa sababu yeye ndiye alimzaa. Kwa hiyo mzigo wa kushauri watoto wetu wa kiume kwanza, ndio ningali naanza nao sienda kwa kike, inafaa kusaidiane sisi wa baba. Tujaribu kufanya vikao, vikao na watoto, wajue umuhimu wao, wajue kama tuko ufasi gani, wajue mila na desturi. Utakuta hata wengine wa familia apendi hata mtoto aseme kibembe lugha yao. Mila na desturi tuiheshimishe, lakini hautapenda mtoto aseme hata kibembe. Alishafika Marekani inakuwa tu Kiingereza. Kupenda na kutokupenda, mtoto akienda shuleni atajua nini Kiingereza, lakini ule mumba baba na mama, endelea kufunza kwanza mila na desturi yetu. Kibembe unamwambia tulitoka wapi sisi, ni wabembe eh? Lakini tunakaa kimya tu. Hata kumtuma mtoto mkibembe unaona kabisa ni mshenzi, ninashindwa la Mungu anema na mbembe, ninashindwa ajile wa nyuma. Hapana, hiyo ni mila na desturi yetu ambayo tunapaswa kufuata, lakini tunasisi tunaacha tu, tunasaidia leo watoto kupotea. Mimi niseme kwanza pale Tyson nilikuwa natumika, niko na mtoto mmoja ni garso tu, ni wa Haiti, wanatoka Haiti. Ukizani wengine wanasikia watu wa Haiti. Ule mtoto sali nisogelea, nikamsalimia, akasema mama uko wapi? Akasema mimi ni mtu wa Afrika, mtu wa Kongo. Akasema baba aliniambiaga chimbuko yetu si wa Haiti, tunatoka wapi? Kongo. Anakumbuka kwa sababu baba alimwambia, si vile wazazi walimwambia. Lakini kama hujamwambia utapoteza mila na desturi huku. Hata wazungu wanatuuliza mila yenu ni ya wapi, kumbe nao wanajua mila na desturi. Kwa hiyo tujaribu kufunza watoto wetu mila na desturi. Pamoja na hapo, akina mama, tusikose kufunza watoto wetu neno, tufunze watoto neno, wajue neno, watoto wajue kuomba. Utaona unasema nitapata muda saa ngapi? Saa mbili na madimashe iko, utapanga muda wa kufunza watoto neno, waelimike, wajue neno, waogope dhambi, kwa sababu hizi siku ni siku za mwisho. Baadaye baadaye tu Yesu atakuja, na mzazi na wote atajua kama kumwambia mtoto neno. Na neno unajua kila siku unaenda kanisani unaomba, lakini waambie mtoto neno, unaambia kini kibaya, hiki ni kizuri, afuta na shika kidogo kidogo. Hata sala yetu baba tuje mbinguni, sisi wazazi tunashindwa kufundisha hata mtoto. Tunaenda kwa binti zetu, watoto wetu wa kike. Sasa hivi utaona baba garso kikia kufuata la familia fulani, kia kufuata mtoto wake na furahi maelfu kumi na kumi na ngapi? 20. Mubarikiwe sana. 20. Mtoto ule manatolewa ile 20,000 kwenda kudunduba, mtoto hajaka hata kusonga ugali. Simuliimba hapa mkasema watoto wa vijana wa kesho, wa mama wa kesho, alafu unapenda kuolewa haujui hata kusonga ugali. Sitasema ni kosa yako, ni kosa sisi wa wazazi. Sisi wazazi tunakuwa na makosa. Utaweza kuwa na mtoto wako huko natumika, maskejo inapishana, mtoto yuko nasoma, lakini kama mtoto alienda asubuhi wote na magharibi lichata nasonga na kila kitu, nakuta mtoto anarudia, nakuta wao ulienda, lakini asubuhi yake tena nakuta vyombo viko vile vile. Toso etabile ebe chuba chocha kana na Marekani. Hapana, ni kosa ya wewe mzazi. Wa mama wenye hekima tunasema ni mfano wa kuigwa.
mtoto wako akiolewa familia fulani anakuta ajua hata kusonga ugali kila siku wewe mama ndio utakuwa nasemewa si tutasemewa abela ya mwenda mali tamanga kashindole mwana kaita kitu kabisa mama tunjuko mkuu kwa sababu tunaambia sime ule mtoto wa tabia mbaya ni mzigo wa mama tusimame kidete wa kina mama ajili ya watoto wetu wa kiume na wa kike funza mtoto kusonga ugali ajue kisi naye atajipanga yeye ni dunia ya kesho utaona mtoto ni kuchumba tu na simu kwanza asubuhi mpaka magharibi hata mgeni akija kuangalia pale anauliza ana shughuli wewe bali hii unamwona hali uomba nose huko watu wetu atahemu hapana na usimsifie hivyo fokea mtoto msimamie ajue kuosha vyombo ajue kusonga ugali siku anapenda kupiga mboga inalunguna juu ya simu usimamie uwe mkali sana kwa mtoto wa kike ajue majukumu yake ni mama wa kesho asiende kuchekwa na hata chekwa yeye ni wewe mama ndio utachekwa akufunza utaona kuna soma garso leo ule fie banekana kwa apartema leo ugali au kuivya kesho kutu akienda kwa mama kama uchuke ni mlima sema hey, hiyo umetoka wa haja ni kwa hii macho na konda ala hatari hai kichuka ni kwa yeye ni baba walikuwa mbaya na kwamba utanisamea jamii ndio utakuwa na changa lugha yetu unaona anaanza kusemewa angalia kisi ule mtoto iko mama yake akimfunza kitu ajue kusonga ajue kukoropa ajue kufyagia manake inakuwa aibu kwa sisi wanawake kwa hiyo wakina mama tusimame wamama wenye hekima tusimame ajili ya watoto wetu tufunze watoto wetu wa kike makazi tuwafunze adabu tuwafunze mivalio utaona mtoto mwanamke mwana sasa kile sana hata kwa nitoshe hivyo Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta mtoto hie anatoka kuchunga. Shalisha bala. Kanguo kapata hapa hivi. Bas anakaka. Hata sasa kuna nyuma. Anapita mbele ya baba na mbele ya mama. Mama anakaa kimya, hakuna hata kumfokea mtoto. Mtoto anapita mama anaenda kuangaliana na unamwangalia tu na tunaambiwa sisi ni manake watoto wote wakosa adabu na wengine mzigo wetu. Kwa mama tusimame, tuchangamke, tuko mfano wa kuigwa. Na kama wewe mama uko mfano wa kuigwa, sherti ujue kufunza mtoto wako. Murudishe chumbani. Mwingine mvajio gani ile? Hata kali kajipe kakate. Utaona wengine mtoto anavaa kajipe kanavana manake kuna pita yote maumbile yote iko naonekana mila na desturi tunasema mila na desturi hapa ndio maana mimi nasema kwanza ingekuwa vizuri na bumba ungekamata hii uweke umitiplie mingi sana kila mtu awe na hii karatasi nyumbani kwake akuwe na isoma kisi wanasema yule anayefuata mila na desturi ambazo zinalinda heshima ya kabila au taifa. Mila na desturi tunaifuata. Kwetu sisi wakati tukua tunakuwa, tukua tunavaa hivyo. Waweze angia kwanza mtoto wako. Kamari tumuwata vijo bechu, muwata vijo ya. Unamfukuza lakini atapita pale mbele ya baba yake na wakaka zake na unamuacha anaenda tu. Yeye ataona ni vizuri. Kwa sababu kumfokea, lakini ukimfokea ataacha na hata vaa ile nguo chana, wewe ndio unamruhusu. Kama nikashike kana bana, kama nikakanzu kana bana, unaona kuna pita kila mtu yuko naangalia hivi. Anabakia na labda. Kosa ni ya nani? Ni sisi wa mama. Na tunasema wa mama wenye hekima, tunafunza mila na desturi za kwetu. Tunapenda kuheshimisha mila na desturi. Utaheshimisha mila na desturi jafunza mtoto. Utaona mtoto siku moja anasema mama na mimi napenda nivale kwanza bikwembe unaenda kumkamatia nguo anasema mama napenda kama mama modeli yako hivi unaleta mama modeli unayotia pale
mtoto achague. Anakwambia mama hapana, napenda ile modeli yako ya mgongo wazi. Bwana Yesu aturumie sana. Migongo wazi iko mara pili. Utakute mwa mgongo wazi nye mama anavaa mpaka huko kote kuko wazi. Aseme biashara eh, si ni matangazo. Hata wengine wa mama wanatuma, wengine wa baba wanawapenda. Ile mgongo wazi unaitia kwa nani? Si ni mgongo wa mume wako. Fie naye anaiga. Si unasema kwa mfano wa kuigwa, unapaswa kuigwa na mtoto ndani ya nyumba. Anakamata modele ile ya mama yake, naye anaenda anashona. Akisha shona mgongo wazi, ile yenye anakuwa anakamata maziwa tu hapa mama na huko te wazi, na sasa huku manake kyote kinaanguka mpaka hapa hivi. Humu mote muko wazi. Eh, wa mama, Mungu atusamee sana. Unaona mtoto anavala vile, anaiga mama. Tena nasema, mama nisaidie basi, ile makucha yako. Kuka ngine makucha abandia, sivo? Bwana Yesu atusaidie sana. Anakamata na makucha abandia. Ase mama, unipatie sasa ile, njo makope? Mama, uniazime na makope. Mama, mtoto anakuiga, anafanya nini? Anakamata ile, anavaa. Tufanye nini? Tuheshimishe mila na desturi, nyenjo muliandika, na kama tuliandika, tuheshimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi, tunaona muda unaendelea, nilikuwa napenda nivunje kweli, lakini muda, njo hivyo munaona. Basi, tunaenda kipengele kingine, kenye kinashuka kabisa. Tunaenda hapa sasa kwa kipengele ambacho kinasema anayemtii mmewe katika kila jambo. Ni mwanamke huyo. Wanasema wanawake watii waume kwa kila jambo. Tutaenda kusoma Waefeso. Tunasoma Waefeso sura ya tano. Efeso sura ya tano, mstari wa 22. Gloria. Gloria nilimwona hapa. Njoo nisome. Naona mwanga na hii macho ya kuazima ioni vizuri. Changamka. Soma Efeso 5:20 nasemaje? Efeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema haya, tunafika muda mzuri wa kuwasikiliza wakina mama wetu wa kesho. Wana jambo njema kwa ajili ya wamama zao. Karibu wakina dada. Ujasiri silaha yetu, kujituma.
mwanamke hodari anayejiamini baba lete chumvi yeye alete sukari mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi sikizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi kuna vikundi vya kusaidiana vikoba vyetu ushindi tunakopesha kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi mama Samia oye wanawake uvuvi uwalimu urubani unahoza nchi kuongoza udaktari baba uasikari mama So mimi njo president hapa na vice wetu njo hapa. So tutaanza kwanza kutambulisha viongozi wetu wote kisha tutaendelea. Hapa tuna nani? Mchungaji na jamani, benki ya strong ladies. Na hapa tuna nani? Sherehe oye. Kwa majina naitwa Agnes, mimi ndo msemaji wa strong ladies. Asina mtu kabisa kadanganya aseme hivi na hivi na hivi, hapana.
endeleeni mbele ili mfikie malengo yenu. Bwana asifiwe. Tunakwenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa watoto wetu wa mama wa kesho ambao wanatusupport kwa yale ambayo tumeyatenda kwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Amina. Asante kwa yote. Kwa hiyo vijana nyie mvumilieni maana uwezi ukatamaji iwezi kafika kwenye pua ikose kuteremuka kwenye mdomo. Au sio? Kwa hiyo tunakaribisha kwanza wakina baba ambao wanataka kusupport kikundi cha wake zao au wadada zao. Karibu wakina baba kwa support zenu. Na kama kunaweza kuwa na neno fulani ambao mnaweza mkatutolea. Sijui kama wapo wakina baba. Basi tunaingia kwenye kipindi cha kukaribisha kundi la vijana wetu waliopaa. Karibuni watoto wetu kwa support yenu. Wakina mama oye. Mbona kama unaonekana umepoa poa sana? Changamkeni. Wakina mama oye. Wakina mama oye. Hii hapa ni timu yetu ya FC Leopards BG. Tumekuja kwa support ya mama zetu kwa kuwa mtoto kwa mama akui sivyo? Mtoto kwa mama akui. So tumekuja kwa support mama zetu ambao ni Kentucky kwa sherehe hii hapa ambayo mmeifanya kwa ajili ya kusherehekea. So hii hapa ni mzigo ya FC Leopards. Tunataka tu. Hii hapa ni ya Bowling Green Leopards timu kubwa. Tunahitaji kutoka kwenu dada zetu. Tunahitaji to enjoy na mwetu hapa. Eh, akina mama. Ndio.
Mama, mama, tell me.
Thank you.
Aleme, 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 a